kukiona vizuri na tutaendelea kuenjoy. Mwenyekiti, Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali yako mzee? Tunamshukuru Mungu. Umesalimika? Kabisa. Mbona umepotea sana? Nipo. Nipo. Unaelimika bwana? Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Wajumbe. Wanasemaje huko wajumbe? Wajumbe walikuwa wanafanya kazi yao kwanza. Kidevu muulize kwa nini mwenyekiti ivutajwa double kick kaa furahi mpaka jina la mwisho. Double kick ndo kinywaji cha vijana. Kabisa. Ndo kinywaji cha vijana. Na kama unavyojua katika maeneo haya ya vijana katika kuchagua burudani wanayoitaka, wanaona hivyo ni rahisi kubeba. Wanabeba na take away. Sasa mwenyekiti, ndio Watanzania wanakusikia, ndio wanakutazama, jitambulishe vizuri kabisa. Mimi nataka nimtambulishe bwana. Unataka mtambulishe? Mimi namtambulisha. Basi naomba mtambulishe kwa heshima. Huyu bwana anaitwa mwenyekiti Idrisa Abdrahman Petro. So Petro, sasa mbona unataja kwa kusuasua? Wewe una haraka gani? Ndio mimi nikataka kwamba voice yake isikike. Ngoja kidevu kwa heshima. Ndio. Kwa heshima tunamtambulisha. Sawa, mtambulishe vizuri. Anaitwa Idrisa Abdrahman Petro. Anza vizuri. Idrisa Abdrahman Petro. Kuna neno hujalianza hapo mwanzo Kaju. Jamani mwenyekiti. Unavunja protocol Kaju. Protocol. Haya twende anza mwanzo. Kidevu anaikumbuka Moshababu. Kuchelewa huko. Bwana safi sana. So ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndio. Yombo Kilakala, kata ya Kilakala. Sasa anza na mheshimiwa bwana. Mheshimiwa. Kijana mwenzetu lakini. Kijana mwenzetu mheshimiwa. Tuko naye hapa kwenye jambo letu. Double kick mbele. Sio unajua sana. Bwana ambao vituko anasemaje? Mimi ni Kilakala. Wewe Kilakala. Kule lini ulikokuja? Kule lini kule? Kwa Mosha kule. Ndani. Mimi ule mtaa ndio. Na naona kabisa kuna kazege kashapigwa pale. Kuna kazege kale kameshapigwa, alafu mama ameshatuongezea mama yetu mbunge wa Temeke. Dorothy Kirave George. Ndio. Ametuongezea milioni 10 tena juzi, sasa hivi tuna milioni 20. Nadhani kwa ajili ya kunyanyua hii barabara ya Makaburini kwenda Leli kwa Leli. Sawa. Upande wa soko vipi pale? Soko pale linaendelea. Ndio. Lipo lile ni soko la kata ambalo linaendelea kufanya huduma zake na wananchi wanapata huduma. Na sasa hivi ni miaka mingapi sasa? Ya mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti ambaye nimeingia tarehe 27 mwaka huu ambao uchaguzi uliisha. Mimi ndo nimeingia. Ndo awamu yako ya kwanza. Awamu yangu ya kwanza, lakini katika ofisi ya serikali ya mtaa nilikuwa mjumbe wa serikali. Bwana pigeni makofi mengi sana. Mwenyekiti Idrisa wewe. Unapiga meza. Maana ameanza na speed moja kubwa sana. Naitwa Idrisa Ibrahim Traore. Sasa tuambie mtaa wako ukoje? Mimi mtaa wangu unaendelea vizuri. Ndio. Katika miezi mitatu, ina maana siku 90 ambazo tumeweza kupambana katika ule mtaa kwa masuala mbalimbali, kama mfano tulikuwa tunahamasisha masuala ya ulinzi na usalama. Ndio. Lakini tulifika pahala kuhamasisha wananchi wafanye ulinzi haitoshi. Bali inabidi wewe mwenyewe kama mwenyekiti uonyeshe kwamba wanafanyaje huo ulinzi. Kila wananchi wanipigia simu, mwenyekiti hatuna taa, sio nikaonyesha mfano kwanza kununua taa kuwapa waende wakafunge katika majumba yao. Nashukuru ulinzi uko vizuri. Ndani ya miezi mitatu uhalifu umeshuka sana. Wananchi wa Kilakala wanafurahi, na niwaambie yoyote anataka kuja kuishi Kilakala kwa sasa aje. Kilakala ni salama sana. Haina shida yoyote. Yaani imetulia. Atakaye na aje. MC Kidevu. Hata wewe ukijisikia kuja niende. Na mheshimiwa ameshasema hii Singeli inataka kuwa jambo jema. Na mimi na muunga mkono mkuu wa mkoa kwamba Kilakala kwa sasa ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo anayeweza kufanya biashara na afanye. Anayeweza, ila usivunje sheria za nchi. Sawa. Uko na nani hapo sasa? Muhimu sana. Hapa mimi nimekuja na kijana wangu huyu wa masuala ya ulinzi na usalama wa pale mtaani, lakini pia yeye yuko kwenye upande wa michezo. Maana pale Kilakala wakati tumeingia tuliamua kuanzisha timu ya Rede pamoja na timu ya mpira wa miguu ambayo kwa sasa inashiriki kombe katika uwanja wa Malungu ya mwenyekiti wenye viti wa jimbo la Temeke, ndugu yangu Sharifu Jumbe. Kwa hiyo huyu yuko upande wangu wa michezo sasa katika ofisi ya serikali ya mtaa. Anaitwa Shukrani sana, asanteni sana. Jitambulishe vizuri ndugu yangu. Kwa majina naitwa Mbaraka Amili Mlwale. Nipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama mtaa Kilakala, pia kamati ya michezo na burudani. Bwana safi sana. Safi sana. Kaju Mpemba. Na najua Kilakala bwana kuna michezo sasa hivi ambayo ya jinsia tofauti. Sasa tunampa nafasi kiongozi hapo anaye Mubaraka atuambie wamejiandaje kwenye upande wa michezo.
Sisi kama Kilakala sio tu kwenye michezo, malizia na burudani. Burudani kabisa. Upate michezo, upate na burudani. Kwanza tupo katika kombe la mitano tena cup ambao ipo chini ya Mheshimiwa Sharif. Na pale kwenye kundi letu sisi tunashika nafasi ya pili. Tulishinda mchezo wa kwanza kwa 1-0. Tukaja tukawa sare, kimezidiwa kwa magoli. Kwa hiyo tunaenda kufahamu hitimisho mchezo wetu kama bado 2 nadhani. Yeye tunaamini tuongoza kundi na tutafika hatua hadi ya finali. Okay. Kwa sasa hivi pia tuna timu ya Rede. Okay. Ya kina dada ya War Queens kutoka Kilakala, umecheza mashindano ya ubingwa bado, ila mashindano ya kawaida haya tumeshinda mechi zetu zote. Kwa sasa hivi mko robo finali au nusu finali? Sisi tupo hatua za makundi. Kombe ni jipya. Kombe ni jipya. Ni jipya kabisa. Okay. Kwa hiyo linaitwa mitano tena cup. Mitano tena Sharifu Jumbe. Sharifu Jumbe. Mwenyekiti wa wenyeviti wa jimbo la Temeke. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi wa Tanzania kwamba mko kwenye makundi, si ndio? Katika pambano michezo sasa hivi. Kwa hiyo mnaendelea lini sasa? Na kesho Juma kesho nadhani. Kesho Jumapili. Kesho. Jumamosi kesho. Uwanja gani? Marungu. Unaitwaje? Marungu. Uwanja wa Marungu. Uelekeze vizuri wa Tanzania. Uwanja wa Marungu. Huko Mabatini. Mabatini, mtaa wa Mabatini kwa mwenyekiti Sharifu Jumbe. Ndio. Mtaa wa Marungu ndo pale ambapo mchezo wetu unachezwa. Tunacheza Kilakala FC pamoja na timu ya wanajiita maveterani. Lakini kwa uwezo niliokuwa nao kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na watu wangu ambao nakwenda nao pale, nitapiga tu. Mimi ni kushinda. Wewe ni kushinda kabisa. Mimi ni kushinda. Kilakala ipo nyuma. Mheshimiwa sana jamini. Mheshimiwa anajiamini kwa sababu mimi nipo getini nzuri. Unasikia mimi nipo getini. Tuna timu nzuri pia. Tuna timu nzuri. Tuna wachezaji ambao wamecheza mpaka Taifa Stars ya Serengeti Boys. Wapo tunao. Katika mtani kwetu. Ngoja watu waangushe. Kwa nini mheshimiwa unajiamini sana kushinda? Najiamini kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti kijana ambapo katika serikali ya mtaa wa Kilakala haijawahi kutawaliwa na kijana miaka mingi. Mimi ndo kijana wa kwanza kushika ile ofisi. Kwa hiyo kila ambacho nakichukua kitaenda. Sasa wa veterinary hao mimi nilikuwa nashasikia pia. Veterani. Veterani. Kama naona kama nimeshawasikia wachawi. Kwa sababu unajua hata kwenye masoko kapo pia walikuwepo. Walishiriki pia unajua. Sasa unajua nikwambie kitu. Hawa veterani ni watu wakubwa. Lakini mimi katika serikali yangu ya mtaa wa Kilakala, mimi peke yangu ndo namiliki makaburi mengi. Kwa hiyo kama wakiloga tutaloga. So kama Yanga. Wewe unapita pale. Si unaona namiliki CCM makaburi ya Waislamu ya Wakristo. Mimi namiliki maeneo makubwa ya makaburi. Kwa hiyo wao wanakuja kuomba kwangu kuloga. Wataka tuloga niambia hapa mlogi hapo. Sasa unaambia mechi ikachezwe kuhusiana na mechi ya kesho. Mechi ya kesho watapigwa. Mechi ya kesho veterani watapigwa. Saa ngapi? Itachezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo mwenyekiti anaamini sana uchawi kama Yanga. Wakitaka uchawi upo. Yaani mwenyekiti achokisema mpira kama Yanga. Yaani kama wakija kwa mpira watakavyokuja ndo nawapokea hivyo hivyo. Unaona shughuli hiyo? Sasa nyinyi mbona mkupokea? Mimi nitawapokea wanavyokuja. Kwanza Yanga Simba mwenyekiti. Mimi sina. Nani Yanga? Muache kwanza. Hapana, mimi ni mwenyekiti wa wananchi wote wa Yanga na wa Simba. Kwa hiyo kwa mtaa wa Kilakala mimi siwezi kubeba. Lakini umemsikia kwanza? Yeye ni mwenyekiti wa watu wote wa Yanga na wa Simba. Ndio maana nikasema utangulia. Lakini kwa timu pendwa ambayo mimi naipenda, MC wewe mwenyewe unajua. Na kabisa. Mimi timu ambayo naipenda kwa kweli ni Simba Sports Club. Wewe piga bwana. Kwenye Simba Sports Club hapa hapana shida. Naona hata Simba yake nyekundu. Kwa hiyo wanavyokuja ndo tunavyopokea. Kesho wazee watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Kwa hiyo sasa unawaambia nini Watanzania? Watanzania ninawaambia wana matarajio makubwa sana, hasa wana Kilakala na Temeke. Wao wana matarajio makubwa sana na mimi, waniombee nifanye kazi, niweze kuwahudumia watu kwa sababu kuwahudumia watu ni kazi ngumu, lakini pia ni nyepesi kama utakuwa umekwenda pale kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini mwenyekiti ukienda pale kutafuta kipato, uwezi, utaona kazi ni ngumu kwa sababu serikali ya mtaa haina fomu zetu sisi zile za maombi ya kwenda pale zinaelekeza wazi kwamba uwe na kazi ya kufanya, lakini ile kazi ni ya kujitolea, sio kwamba ina malipo yoyote. Kwa hiyo uende ukafanye kazi kwa kujitolea, lakini uwe na kazi yako ambayo unatakiwa ikuingizie kipato cha familia yako. Kujitegemea. La sivyo unaweza ukalia na watu. Sisi hatuuzi nyumba, hatuhusiki na chochote. Mimi kutatua migogoro na kuweka wananchi wangu katika hali ya amani. Sawa. Basi safi sana. So mheshimiwa mwenyekiti tuko naye hapa. Ndio. Na tunampa sasa nafasi
ya kuongea na wananchi wake kwa utulivu kabisa. Karibu sana. Asante. Mimi nawaambia wananchi wangu wa mtaa wa Kilakala, mwenyekiti wao nipo na nawapenda sana. Lakini vile vile ni leo nimetoka kwenye kikao kingine kwamba tunahitaji kuwa na maadili katika eneo letu la mtaa wa Kilakala. Kipindi cha sherehe hizi za kwenda kwenye sikukuu tunahitaji tuwe na amani. Kwa hiyo naomba wananchi wangu wa mtaa wa Kilakala, kwa sababu wamekuwa wakinisikiliza sana kabisa ninachozungumza, wananisikiliza na katika siku 90 na wapongeza sana. Mimi ni mwenyekiti pekee ambaye nimeomba wao wanisaidie kuongoza mtaa wangu, nao wamenisaidia kweli. Bwana mpigeni makofi. Wamenipa ushirikiano. Yaani mwenyekiti kabisa kawapa nafasi wananchi wamsaidie, wanisaidie. Ndio. Kwa sababu peke yangu siwezi. Kweli. Tushirikiane. Lakini nashukuru wamenisaidia sana. Ushirikiano walionipa wana Kilakala ni mkubwa sana. Mimi na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa tunakiheshimisha chama chetu, kwa sababu wananchi wana ushirikiano mkubwa sana na mwenyekiti wao. Bila wao kunipa ushirikiano, shekhe hatuwezi kwenda. Ila wao wakinipa ushirikiano tunaweza tukaenda. Sawa, kipindi tunamaliza. Kwa sababu ni mwenyekiti. Tunakupa nafasi sasa ya kuweza kumzungumzia jemedali President Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua ni mengi sana. Ni mengi. Kwa Mama Samia ni mengi sana. Sahihi kabisa. Machache tu. Machache kiukweli kumzungumzia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kipindi ambacho umenipa hichi kidogo sana. Labda nizungumze matunda makubwa sana ambayo ameyafanya katika kata yetu ya Kilakala. Hapa sasa niseme kwa kata. Kwa sababu nikizungumza kwa mtaa ni mengi. Mimi mtaa wa Kilakala wote una barabara ya lami. Hakuna sehemu yoyote ambayo haina lami. Wewe Msikidevu mwenyewe umekuja. Nimeona. Hakuna sehemu yoyote ambayo Kilakala uwezi ukapita kwenye mchanga kabisa. Kwa tunapita lami tu. Lakini vile vile mama yetu Samia Suluhu Hassan ameenda kututendea jambo kubwa ambalo kihistoria hili tutaenda kulikumbuka. Tuna kituo cha afya kwa sasa hivi ambacho kinaitwa Kilakala. Kituo cha afya cha Kilakala ambacho ni kikubwa na sasa kimeletewa kila kitu. Wananchi walikuwa wanapata tabu kwenda Temeke, Malawi. Kwa sasa wananchi wa kata ya Kilakala wale huduma za uzazi, huduma za sijui CT scan sijui nini, mashine zote zimeshaingia. Na juzi tu ametuletea generator moja kubwa sana kwa ajili ya kama umeme utaleta shida kwenye kile kituo cha afya, basi inatumika. Kwa hiyo tunamshukuru mama. Mama ameyafanya mengi, lakini pia namshukuru mbunge wa Temeke Dorothy George Kilavi. Kwa sababu naamini yeye ndio anayesababisha haya. Anasema kwa mama na yeye mama anatusaidia kutupatia. Lakini vile vile nalishukuru baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke na mkuu wa wilaya ya Temeke. Nao pia wamejitahidi kuweza kutuletea hizi faida ambazo ninazisema hapa leo. Lakini pia nimalizie kwa kulishukuru jeshi la polisi. Hivi vifaa haviwezi kutunzwa kama kutakuwa hakuna ulinzi na usalama. Sahihi kabisa. Kungu Malulu, RPC Temeke, yeye amefanya mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Kwa sababu mama anaweza akafanya kazi, anaweza akaleta vifaa, anaweza akaleta sijui nini. Kama hakuna ulinzi, hivyo vifaa ni bure. Watu wataiba, watu watafanya nini? Lakini jeshi la polisi limekuwa imara sana katika swala zima la kuimarisha ulinzi na usalama. Kabisa. Ukivuka daraja ya Tingitingi kuja Kilakala, mimi ndio mwenyekiti ambaye niko mlangoni. Nikikwambia mlango ule ni salama. Kwenye daraja lile. Kabisa. Ukivuka tu huko Kilakala, pale sasa ni salama, unaingia mtaa wa Kilakala, kuwa na amani, usiwe na wasiwasi wowote. Ni kwa sababu ya jeshi la polisi. Sasa mwenyekiti, kwa kumaliza, mwenyekiti unapenda chakula gani? Yaani ukiona kabisa kwamba sasa nimekula hapa. Yaani nimekula hapa. Hapa sasa kuna kipengele. Chakula gani ambacho unakipenda sana? Chakula ambacho nakipenda sana ni ulinzi. Chakula changu mimi ni ulinzi. Mwenyekiti, mbona tuache hapo unatufunga kamba? Ukiniwekea amani, nikitoka hapa nje sijaguswa na mtu yoyote, sijakatwa panga, mimi ndio chakula changu. Kwa mara ya kwanza tumpigeni makofi mwenyekiti. Chakula ni ulinzi. Ni ulinzi na amani. Ikiwepo amani, alafu eti mtu umekaa unaanza kuongea vitu vya ajabu kabisa. Amani ulokuwa nayo. Mtu anakuambia Rais Samia mwanamke, sivyo nani? Mama yako mzazi aliyekuzaa mbona amekulea mpaka leo? Kumpa mitano tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwa amani ulokuwa nayo. Amani kabisa. Unatoka saa 8 saa 9 unatembea unafika nyumbani salama. Blaza ni amani. Mwenyekiti, asante. Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako, sababu lazima uiache. Na mimi wananchi wanataka namba. Sahihi kabisa. Wananchi ni wako wazi kabisa. Ndio. Wananchi wa Kilakala wapo wazi. Muda wote ofisi yao inapatikana pale. Ndio. Lakini
tupo kwenye Kilakala, Facebook tunapatikana Kilakala, mtaa wa Kilakala. Sawa. Ukiandika mtaa wa Kilakala ipo moja unatupata. Lakini kwenye mitandao mingine bado hatujaenda, ila tuna namba ya ofisi. Ndio. Ofisi ya serikali ya mtaa. Inapatikana kwa namba 0755 0755 18 18 19 50 0755 18 19 50. Namba hii ni simu ya ofisi. Ndio. Yaani muda wowote unapopiga simu huduma inakufuata nyumbani. Mimi huduma yangu inakuja. Ukishindwa kunyanyuka unahitaji huduma, mimi kazi yangu mwenyekiti Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo niko nyumbani. Ndio. Nitanyanyuka na muhuri kuja kugongea barua yako pale nyumbani. Neno moja kwa kibati cha Uruguay. Neno moja, tukemee rushwa, tumtetee mama. Tukemee rushwa na tumtetee mama. Makofi mengi sana. Sawa, mwenyekiti yeye bwana ni kijana mwenzetu. Sasa sidhani kama atachagua nyimbo za kina Msaga Sumu za kina Manifongo. Sasa mbona unaanza kuna kuongea vitu tatizo ndio hizo, yani sasa ukimwona mtu anachagua Buguruni, sikize wakitokea Vingunguti Buguruni MC Sudi. Sasa kwa sababu anafanya vizuri. Wakitokea Chanika huku Tandale Msaga Sumu. Sasa mimi nachokula wasanii wapo sasa hivi. Unajua mimi nachosema kitu kimoja. Msanii afanye vizuri. Akifanya vizuri atachaguliwa. Sawa. Mwenyekiti tukusindikize na nyimbo gani? Sio tumsindikize, anacheza kabisa kidogo. Sawa. Ya msanii ambaye wa sasa hivi anayekufurahisha. Unajua mimi kwa kuwa ni kijana, Sasa. Na nimeenda serikali ya mtaa pale, napenda vijana. Na kila siku nakaa nao, na kesho Jumapili nitakaa nao. Kesho tuna tafrija ya kumwaga OCCID Temeke ambaye anaitwa Mohamed Mirabo. Kwa sasa ni RCO Kinondoni. Kwa hiyo asubuhi nitakuwa na vijana pale tunamwaga. Mimi bwana Meja Kunta. Meja Kunta. Nyimbo yote ya Meja Kunta. Bwana safi sana. Bwana namba ni nyepesi sana. Hiyo ni namba ya ofisi. Serikali na mtaa Kilakala. Namba yake ni 0755 18 19 50. Namba ni nyepesi sana. Kajibu itaje tena? Wewe kwani ushaitaja? 0755 18 19 50. Shika dawa kiki kidogo. Iko wapi? Hii hapa. Naomba basi. Wapi? Kwa hiyo huwezi kuirudia tena. Hapo hujakunywa tu. Mbona nyepesi 18 19 50 kaji usutaje? Sawa. 0755 18 19 50. Jamani tunashukuru sana. Asante sana. Shukrani. Bwana mpigia ngoma yake Meja Kunta, mheshimiwa mwenyekiti. Deep blue untouched.